Tuliona kuna tatizo kubwa la upatikanaji wa maji safi na salama. Watoto wengi wanaharibika meno hasa kwa sehemu ambazo zimepitiwa na bonde la ufa, kuna accumulation kubwa ya fluoride. Kwa hiyo tukaona mfano Arusha watoto wengi wanaharibika meno, ubongo uwezo kufikiri unapungua, pia wanapata matege ambayo yote ni tatizo la fluoride. Tukaona tuje na solution ambayo ni nano filter ambayo iligunduliwa na Dr. Askwal Ilonga. Kazi yake kubwa ni kuondoa kemikali kama fluoride ambayo inaharibu imara ya mifupa na uharibifu wa meno. System yetu inasafisha maji ambayo ni machafu kabisa. Inaweza kutoka mtoni, yanaweza kutoka kwenye bwawa, yanaweza kutoka sehemu zozote au hata kisima, kwa sababu sio kila maji ni safi na salama. Tunatumia njia asilia kutibu maji ambayo ni mchanga na mkaa. Baada ya kuona tatizo hili liko sana sehemu ambayo tunakaa ndani ya mkoa wa Arusha, tukaona hapa ndio pilot area. Mara ya kwanza jamii inapoenda kuiona system na kufanya testi kwao, ilikuwa ni surprise kubwa kuona maji yanakuwa machafu lakini yanatoka na kuwa ni safi kabisa na mtu anaweza kunywa. Kwa hiyo tukaona tunafanyaje kuwafikia watu zaidi waweze kupata maji. Tukaanza kuanzisha water shop sehemu mbalimbali yenye mkusanyiko, sokoni, hospitali na mitaani tofauti, mradi waweze kupata maji kwa bei ya chini kabisa. Kuanzia shilingi 100 mtu anaweza kunywa maji kabisa safi na salama. Zaidi ya watu 100 ambao wanaendesha vibanda, tumewawezesha kibiashara kwa kuwapa mafunzo. Watu wengi wameanza kuchukua system na wengi sana, so ni watu tu hadi taasisi kubwa. Taasisi kubwa za utalii, pia mashule. Ni fursa hii, mtu yoyote anaweza kuja tukamfundisha kwenda kufanya hii biashara.